ija mbao wa Slay amekuja kutueletea kwenye zile ngoma 100 ambazo ameweza kutufanya kwenye miaka yake 10 ya sanaa ya muziki. Tulikuwa tunamsubiri kwa hamu, by the way amefika hapa, tupige na story atuelezee ukubwa zaidi wa siku hii ya leo. Ndio ya Slay, wewe wako umependeza sana. Na shukrani sana. Hivi vitu vinakuwa na maana sana. Kwa nini suti nyeupe wewe? Ah, unajua nyeupe ni nyeupe tu, ni smart fulani. Kwanza nimechaguliwa na ndugu yangu bwana Petfani akasema utaingia hivi, kwa hiyo nashukuru. Maana mimi sinajua sio vitu vyangu. Ningekula pensi hapa sana. Asante. Leo hongera sana. Asante sana. Nawashukuru sana waandishi mjitokeza kwa wingi. Support kubwa mnatuonesha sisi wasanii. Kwa hiyo tunawashukuru sana. Juzi uliongea vitu vingi sana kwenye press. Ndio. Leo umekuja kabisa kwenye ile performance. Ndiyo. Alipita msanii mmoja hapa show final interview akasema alikuwa ni comedian kwa akasema umetumia siku nyingi sana kuweza kufanya mazoezi ya performance katika siku ya leo. Kitu gani ambacho unataka kiwe special on your performance today? Special kwanza, unajua na miaka kama mitatu hivi sija perform Dar. Kwa hiyo kwanza kuniona tu hapo ni special tu sana nikiwa na perform. Alafu zina perform pia na live band, sio na CD. Kwa hiyo ni kitu yani special tosha kwa Slay kwa siku ya leo. Yeah. Big surprise ni kwamba umetoa kazi ambayo imehusisha mheshimiwa rais wa nchi na hasa ukatoa na maneno yako pale. Ulitumia mkono. Nafikiri ungetumia mdomo pia kwenye media hapa wananchi waweze kujua. Hakuna mtu asiyejua mazuri ya mama yetu anayofanya katika nchi yetu. Ni mtu ambaye anapigania nchi yake kwa hali, yani kwa moyo, yani kila kitu. Kwa hiyo ni mtu ambaye lazima tumshukuru kwa kile ambacho anachokifanya. Kwa hiyo naweza kusema mimi namshukuru mamangu. Alini surprise, aliniita siku ile kwenye show yake, kwenye nani, kwenye mkutano wake. Sikutegemea kama ataniita, lakini aliniita na akanionyesha upendo. Kwa hiyo na mimi nikasema ngoja nimuoneshe kipaji changu, nionyeshe upendo wangu kupitia kipaji changu, nikamfanyia jambo kama hili. Yeah. Ngomia ni nusu karne ya Slay. Miaka 10, sio swala dogo. Sio swala dogo mzee wangu. Okay, sawa. Umefanya kazi kubwa sana na wengi tunajua kazi ambayo umefanya, lakini miaka 10 si midogo, though ni zaidi ya miaka 10. Ni kitu gani ambacho unawaambia mashabiki zako? Kitu gani ambacho mashabiki zako wakitegemea usiku wa leo? Nimepitia mengi kwenye muziki wangu, kuna kupanda, kuna kushuka, kuna kila kitu. Lakini mashabiki zangu ninachowapendea wanakuwa na mimi kila siku kwenye kila hali. Kwa hiyo naweza nikasema nawashukuru, na hiki ninachokifanya hapa ni kama kutoa shukrani kwa mashabiki zangu kwa kuwa na mimi ndani ya miaka 10. Kwa hiyo napenda kuambia tunawashukuru kwa miaka 10 yote. Lengo ni kuwa inspire pia wasanii ambao wanakuja kwenye muziki wa Bongo Flava. As you said, kwa umepitia changamoto nyingi sana. Share na sisi changamoto kubwa ambayo ushakupitia, ambayo unasema hii kidogo initoe kwenye reli na nini chana muziki. Mimi nimeanza muziki nikiwa na umri mdogo sana. Kwa hiyo nimeanza nikiwa bado nasoma. Kwa kuna wazazi likukataa bwana mwanetu uweze kufanya muziki, naenda shule, na kuna mashabiki ambao wanataka mimi mwenyewe kwenye muziki. Kwa hiyo ile changamoto ilifika hatua mpaka meneja wangu, bosi wangu kipindi kile kubwa Fera akasema, bwana tulia kwanza na muziki, achana na muziki, nenda shule. Kwa hiyo kile kitu kilifanya mimi kidogo nikaona hapa napoelekea tena muziki basi. Yeah. Kama unanifuatilia vizuri, mimi ni mtu sana wa kulialia, tena hasa kwa upande wa mama. Mimi toka nimeondokea na mamangu, yani kuna vitu sana na miss. Kwa hiyo kitu ambacho nimeona ni kumbukizi nzuri kwa mamangu kutengeneza kanga ni wapi wasitu wanawake. Ya, kwa hiyo nimetengeneza kanga kwa wanawake kumbukumbu nzuri kwa mamangu. Yeah. Anasema nyota njema huonekana asubuhi. Upo rockstar kipindi kifupi sana. Yeah. Leo unafanya hii show ya performance. Yeah. Nikilifaa kwenye muziki wako wa Slay Bongo Flava umemaliza. Nataka kuenda international. Yeah. Wewe na management yako vipi ambapo mmejipanga kuondoa kwenye muziki wako kwenye hii miaka 100, kwenye hii miaka 10 kwenye ngoma za 100? Uzuri baada ya hii event nafikiri kazi yenyewe rasmi ndio itaanza. Kwa hiyo tutegemee tu vitu vikubwa kutoka Asli, na mnajua rockstar wana gadogo, hata wasanii ambao walipita rockstar au waliopo rockstar mshaona tayari washafanya makolabo makubwa kimataifa. Kwa hiyo tutegemee tu makubwa. Yeah. Alafu hapo Asli tumeona umealika mashabiki mbalimbali, lakini pia wadau mbalimbali wa muziki, lakini hatujaona pale ukiwaalika walezi wako ambao wamekulea kwenye muziki wa Bongo Flava, na maanisha kwamba kuna Mkubwa Fela, kuna Tale, wale ndo wenyewe ndo ambao walikulea na ulikuwa nao huko. Labda kwa nini hujawaweka pale kwenye Instagram yako ukawapa mwaliko maalum kabisa kwenye siku yako hii? Nafikiri kila mtu anajua kama Tale na Boss Fela wote wako nani Mbeya saizi, kuna event inafanyika. Kwa hiyo walini bresi tu, nilimpigia Mkubwa tukaongea, Tale nilikutana naye kabisa tukaongea. Kwa hiyo